Sabato tunatakote hicho kifanya, Mungu akupe maisha marefu, akulinde na majanga yote, akupe afya njema, hekima na busara zaidi, ili uendelee kuwagusa watu wengine. Na watu wengi wanaumwa, lakini hakuna pesa za kuwatosheleza wote, isipokuwa kwa watu wachache kuonyesha kwamba uko pamoja nao. Mungu akubariki Amani Mwaipaja, Mrisho Mkoto na vyombo vya habari kwa kuripoti hili tukio. Mungu abariki sana. Basi tuombe. Baba Mungu, asante kwa wakati huu mzuri uliotuleta tena hapa. Tunashukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Rais kwa kututeulia mkuu wa mkoa anayegusa mahitaji ya watu. Asante kwa watu mbalimbali walioshawishiwa na mkuu wa mkoa wakatoa pesa zao, ukawabariki na kuwalinda. Wote waliofanya michakato ukawalinda. Tunachokuomba Mungu jambo moja.